nilipofikia mimi ni kwa ajili yenu nyinyi. Ninawapenda bure bure bila pesa. Bila pesa bure. Sababu mmenifikisha nilipofika. Ndio. Nimeweza kunukuu sehemu yako moja kwamba una collab na msanii kutoka Bongo vile vile na Mr. Blue. Yes. Ni ukweli? Huo ni ukweli kabisa. Ngoma nafikiri imejuzi kati kama wiki mbili zilizopita nilikuwa Tanzania Dar es Salaam. Ndio. Na nilifanikiwa kufanya kazi na Mr. Blue. Ilikuwa ni lengo nikitoka huko na kukutana naye, kwa sababu ni kijana ambaye akichipuka kimuziki mimi nilikuwa bado sijajua, bado nafikiria pia kuwa mwanamuziki, lakini kulikuwa na enzi sana muziki wake kama pause nini. Nikatamani tu, nikasema basi na mimi pia nikikua nitatamani kufanya kazi na wale wasanii ambao nimekuwa nikiwasikia kutoka Tanzania. Ndiyo. Kutoka Kenya nimefanya kazi kweli kiasi, lakini sijapata fursa kufanya na msanii wa Kenya. Ndiyo. Lakini nimeshafanya booking. Nikasema acha pia nivuke anga nyingine zile za Tanzania kule. Ndiyo. So hii juzi ilikuwa nikutana na Mr. Blue na tulikutana naye kweli na tukafanya kazi. Ni ngoma ambayo nafikiri sitaki kuiongeleza hili, lakini by mwezi ujao itakuwa imetoka. Ngoma yenyewe imechezwa na ngoma zile beats zile zile nilizozitengeneza mwenyewe za Mwanzeli. Mimi nikiimba kinyumbani, yeye ana rap Kiswahili. Wow. Hiyo ni mzinga wa ngoma. Wow. Kwa hivyo watarajiwa kuwe ready, nimewapatia wanitoa exclusive. Ni hapa kwa tayari kama inakuja mzigo unakuja unapokuliwa Mr. Bado na Mr. Blue Bongo. Tukimaliza kwamba Mr. Bado umezunguka nchi nyingi, tukitaja Tanzania, tukitaja Ujerumani, unajua Italia, America. Hivi ingetokea nafasi Mr. Bado ukaambia badilishe uraia, sababu wewe ni raia wa Kenya. Ungepewa nafasi ya kubadilisha uraia wa Kenya, ungechagua nchi gani? Mimi ningechagua kwenda Marekani. Kwa nini Marekani? Kwa sababu Marekani kama nilivyoishuhudia mwenyewe miaka kadhaa iliyopita nilikuwa kule, nilikuta ni nchi ambayo ina potential sana. Ndiyo. Ni nchi ambayo ina ubunifu mwingi, ina watu matabaka mbalimbali ambao unajua ile ndio kiuchumi huwa ni kitu bora. Maana kuna akili tofauti zimewekeza pale. Ndiyo. Basi moja kwa moja mimi nikijumuika na watu kama wale pia huenda pia na ujuzi wangu pia niko ingiza. Lakini pia mwisho wa siku tusisahau Marekani kwa sasa hivi wamefanya vitu vikubwa sana. Mkweli. Na kuna jamii nyingi ikiwemo hata Waafrika wako pale ambao ni akili kubwa zimetoka Afrika. Deo. Na zimeenda kuwekeza pale. Basi kwa pamoja mimi sikataa kuchukua uraia hapa. Lakini hata wengine pia nikiona kuna nafasi zaidi mimi naweza kuweka uraia kulingana na kile ninachokihitaji mimi mwenyewe. Ndio. Naam. Wow.